Halo mtazamaji wa Living Water Television. Naitwa Alphonse Mtema, mtangazaji wa kipindi cha Ulimwenguni wiki hii, Sounder Celebration pamoja na Spotika. Ninamshukuru Mungu sana kwa mbele ya televisheni yako wakati huu, nikikutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Shukrani kwa uongozi wa Living Water Television, wafanyakazi wenzangu wa Living Water Television, mama yangu Esther Alphonse yuko Tabora, familia yote ya Jackson Mtema walioko Mwanza, Dar es Salaam na Tabora. Ninakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nasema Mungu akubariki sana. Endelea kutazama Living Water Television, kituo bora cha Kikristo, uzima kwa wote. Habari Tanzania, naitwa Roland Moses. Umezoea kusikia jina hili kwa nyuma ya kamera au behind the camera. Leo niko mbele ya kamera kwa sababu nataka nikutakie Merry Christmas. Pia nakutakia heri ya mwaka mpya. Tuko hapa mimi na wewe kwa ajili ya kufurahia msimu huu wa Christmas. So I wanna wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Pia namtakia Merry Christmas mamangu akiwa Mbeya, anaitwa Victoria Mwakijengele. Pia namtakia Merry Christmas kakangu na ndugu zangu wote, nawatakia Merry Christmas. Naitwa Pasco William, ni Business Development Manager wa Living Water Television. Ninakushukuru sana mtazamaji wa Living Water Television kwa kuzidi sana kuiamini Living Water Television nyumbani kwako na popote pale ambapo unatupata vizuri kabisa. Ninakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya 2017. Lakini pia ninakushukuru sana wewe ambaye umetuamini kwa kipindi chote cha mwaka 2016. Na sasa tunapokwenda kuelekea kufunga mwaka 2016, ninaamini kabisa kupitia mwaka huu wa 2016 yako mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya pale tu ulipoamua kuitazama Living Water TV. Lakini pia ninapenda kumshukuru sana mke wangu kipenzi kwa kuniamini, lakini pia kwa kuniombea, Jacqueline Pasco na Anna Pasco wamefanya kazi nzuri sana kuniombea mpaka nimeumaliza mwaka 2016. Ninaamini mwaka unaofuata 2017 utakuwa ni mwaka wa viwango vingine tofauti na mwaka 2016. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, mbingu yote na dunia zimejaa utukufu wako, mbingu yote na dunia zimejaa utukufu wako Baba. Naitwa Rebecca Mabala, ni mwimbaji wa nyimbo za injili Tanzania, unaangalia Living Water Television. Nakutakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Mungu akubariki.